Wahenga walisema kambale mkunje angali mbichi. Yuvi CCM wilaya Nyang'Hwale wameanza vyema kushiriki maadhimisho ya wiki ya Chipkizi Tanzania kwa kufanya bonanza la michezo na kuwashirikisha vijana katika darasa la kimkakati wakiwa katika uwanja wa shule ya msingi Karumwa. Katika bonanza hilo vijana walishiriki michezo mbalimbali huku watoto wa kike wakionekana kuumudu vyema mchezo wa netball, mpira wa pete. Joel Charles ni katibu hamasa wilaya Nyang'Hwale amesema. Na hapa tupo kwenye maadhimisho ya Chipukizi kitaifa yanafanyika tarehe moja, lakini leo sisi kama wilaya Nyang'Hwale tumeanza leo tarehe 25, lakini tulikuwa na vitu viwili ambavyo leo tumefanya. Cha kwanza tulikuwa na darasa la kimkakati. Watoto wa Chipukizi au vijana wetu wa Chipukizi tumewafundisha uzalendo, tumewafundisha kukipenda chama, lakini pia tumejaribu pia kusajili wanachama. Na hapa tuko kwenye bonanza la michezo na lenyewe ndo leo tumefanya. Na muda ukiwa unaendelea kuturuhusu, tutaendelea na maadhimisho yetu, tutapanda miti. Na hapo ukiangalia kuna netibu inachezwa, lakini pia football na lenyewe linatembea. Sawa sawa. Tumeona maadhimisho mengi yanakuwa yakianzishwa, makongamano mengi yanaanzishwa, lakini yamekuwa kama mbio za basketi ya mbao. Na maana basketi ya mbao mtaenda lakini hamtafika masafa marefu. Makongamano mengi yanakuwa yameanzishwa lakini yanaishia njiani. Hili sasa lilioanzishwa, je, mmepanga nyie kufikia wapi? Sisi kama jumuiya ya umoja wa vijana kwa wilaya Nyang'Hwale tunaweza tukasema kwamba asa hivi tuko on fire. Hakuna kusema kwamba tutadelay, ni mwendo tulioanza nao miaka yote itaenda. Na umeona leo watu, mwitikio wa vijana waliokuwa wengi kwa sababu hamasa ni kubwa. Nini neno sasa la UVCCM kwa vijana ambao bado hawajakuwa na mwamko wa kuingia kwenye chama cha CCM? Sasa hivi tuko na jambo moja tu. Cha kwanza kila mmoja apate neno la kwamba Chama cha Mapinduzi ndio chama tawala na Chama cha Mapinduzi ndio chama pendwa, lakini pia kina kiongozi mahiri, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ndio mwenyekiti wetu wa chama taifa. Kwa hiyo nina imani sasa hivi chama kipo vizuri kwa sababu miradi mingi inaendelea kutekelezwa. Ina maana sisi tunachokizungumza hatuzungumzi projo, lakini tunazungumza kitu ambacho kinaonekana. Kwa hiyo ukizungumza CCM mtaani inajulikana sana, na vijana wetu sasa hivi tutazidi kuingiza kila siku wanachama wapya kabisa, na tupo na mkakati wa kuanza ziara ambayo inaanza tarehe moja mwezi wa tatu. Lakini hiyo ziara itaenda inahamasisha na pamoja na uingizaji wa wanachama wapya. Kwa upande wake katibu wa UVCCM wilaya Nyang'Hwale B Mwasham Hashim alisimama mstari wa mbele kuongoza Chipkizi wa kike katika mchezo wa netball. Hii ni nchi nzima ambayo haya matukio yanafanyika kuanzia leo. Na sisi siku hii ya leo ndio tumeona tuitumie, ni siku ya Jumamosi ambayo watoto wako free, imeanza na mechi ya mpira wa miguu. Na sasa hivi tunamalizia mechi ya wasichana netball, mpira wa wavu. Hii wiki tunaazimisha kuwakutanisha watoto wetu wote wa Chipkizi wakitambue nini maana ya Chipkizi na nini maana ya umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndo tumeanza hivi, na kuna shughuli mbalimbali ambazo tulitakiwa tuzifanye kuanzia hii leo. Kuna upandaji wa miti, kuna kusafisha mashule, na kuna michezo kama hii. Sisi tuliteua siku hii ya leo sisi tufanye bonanza la michezo. Sasa tumeona makongamano mengi yanaanzishwa na UVCCM hususan haya ya Chipkizi, lakini yamekuwa yakiishia njiani, hayana mwendelezo. Sasa kipi mmekuja nacho, mkakati upi mmekuja nao ili haya makongamano yawe na mwendelezo, ili hawa vijana wasije wakajisahau, wasije wakaingia na vishawishi wa mambo mengine? Sisi kama umoja wa vijana wilaya Nyang'Hwale tukishirikiana na katibu wa masa, ndio katibu wa watoto wa Chipukizi, tutakwenda nao, hatutowaacha tu.
Hapa leo tuko kwenye bonanza la hamasa ya vijana chipkizi katika shule ya msingi Karumwa, viwanja vya shule ya msingi Karumwa. Tuko na viongozi na vijana tulikuwa nao hapa wamepata elimu kwanza ya nini maana ya vijana wa chipkizi, hususa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Wamepata elimu nzuri kwa kweli, watoto wamehamasika na kwa kweli wamemwahidi kiongozi kwamba wao kweli ni chipukizi wa kweli, wataonyesha uzalendo, wataonyesha maadili, utii kwa chama chetu cha Mapinduzi. Nadhani wewe mwenyewe unaona walivyofurahi. Lakini baada ya maelekezo pamoja na elimu ya nini ya chipukizi, wamecheza mpira uwanjani. Wamecheza mpira ya aina mbili, mchezo wa mpira wa miguu football, ambapo wameshindana na mshindi amepatikana na baadaye watapata zawadi. Ni mjumbe mkutano mkuu wa mkoa kata ya Nyang'Hwale. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuhamasisha vijana wetu hawa ili baadaye tuendeleze kukidumisha chama chetu ambacho ni chama tawala, na tuna imani hili swala litaenda vizuri na tutahakikisha wanakuwa na chachu ya hali ya juu paka dakika ya mwisho. Lengo la kongamano hili ni kuhakikisha vijana wetu hawa ambao sasa ni chipkizi kuandaa kwa ajili ya kukiendeleza chama chetu, Chama cha Mapinduzi, chama tawala, ili baadaye sasa wawe viongozi ambao ni tegemewa kabisa katika taifa letu, na tutahakikisha kwamba hawa vijana hatuangushi. Tutahakikisha watakuwa viongozi bora kwa ajili ya kutetea chama na mengi huko mbeleni. Asante sana kiongozi. Bado nipo hapa kwenye hili jopo letu, tumeweka kama vile mdalo. Na mpenzi mtazamaji wa Nyang'Hwale TV, nipo na chipkizi wenyewe hapa. Nianze na chipkizi huyu mwanadada. Unaitwa nani? Edina Lameki. Edina Lameki. Ndio. Wewe ni chipkizi wa chama kipi? CCM. Unajisikiaje kuwa chipkizi wa CCM? Najisikia vizuri. Tunaona nyie mabinti mmeanza kuwa chachu ya maendeleo kwenye taifa letu. Kiongozi gani wa kike ambaye unampenda? Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa nini unampenda Mama Samia Suluhu Hassan? Nampenda kwa sababu ameondoa malipo kwenye shule, tunasoma elimu bure na maendeleo anafanya. Safi sana chipkizi. Huyu ni chipkizi wa kike. Umeona mambo hayo kweli? Naona mwenezi kafanya kazi yake kwa sababu vijana wameiva kweli kweli. Penzi wa Nyang'Hwale TV, hapa tumeona mahojiano kwa kama mjadala, tumezungumza mengi kuhusu chipkizi na tumeona maelezo aliyotolewa. Tumeona huu sio mwisho, ni mwanzo, ndo kwanza wameanza. Mimi ni Brigadier Chile wa Nyang'Hwale TV.